hiyo kweli? Hey, hey. Ulisikia mtoto yako? Hey, dada yako mtoto wake alipata. Ndugu yako alioa bibi mwingine aweze za. Aweze zalisha. Hey, ndugu yako ba. Na aweze oa mwanamke mwingine. Hey, niletee wajukuu wangu. Najua leo nataka tuende tugotee mama. Ndio anapanga makelele. Bata amekuwa mkali zaidi. Umepika nini? Hata ndo na plan kupika. Nani? Yule mtoke huko. Amlete mama yule shopping. Hey mom, salamu kwanza. Very well. Poa na mom. Uko aje mom? Kwa store kuna mahindi gunia 20 na maharagwe gunia 10. Mbona utaki kwa ngoja hiyo ni ya kulipia chama. Shut up! Usijali mam, si unajua mimi ni bilionea. Mam, si ndio huyu mke wangu. Oh, sorry. Bilionea bila mtoto. Usijali mam, mtoto tutakuletea. Sikia. Sikia kusaidiana kazi. Unabishana mama. Hapana.
Hivyo ni mnafunza kwa zunguni. Ah,